Karibuni sana Kiswahili ni rahisi. Leo tunafanya video kwa sababu Muhammad Adman alisema tushughulikie virai. Kwa hivyo katika sarufi kuna virai, ikiwa kimoja kinaitwa kirai. Kwa hivyo kirai ni fungu la maneno lenye maana, lakini maana hiyo si kamili. Na lazima ukumbuke kuwa ni fungu la maneno ambalo hufanya kazi kama neno moja. Hivyo virai hufanya kazi kama neno moja, lakini ni fungu, ni maneno zaidi ya mawili. Na wakati anafanya kazi kama neno moja, yanatoa maana, lakini maana hiyo si kamili. Tuangalie mifano ifuatayo ya virai uliokatwa jana. Unaona? Uliokatwa jana ni kirai. Ndiyo kimetoa maana, lakini maana haijakamilika kwa sababu baadaye utakuja kugundua kuwa uliokatwa jana ni kirai kitenzi. Ndiyo ni maneno mawili, lakini anafanya kazi kama neno moja, kama kitenzi. Yanadokeza maana, lakini maana hiyo si kamili. Au hatujui ni nini kilikatwa jana. Katika nyumba vilevile ni kirai, saa 11 jioni. Kwa hivyo hatujaelezewa maana imedokezwa saa 11 jioni, maneno mane, lakini anafanya kazi kama neno moja. Tulikuwa tungali tunatazama, vilevile ni kirai, lakini unaona imedokezewa maana, lakini hata maana hiyo si kamili. Kwa hivyo ili kufahamu au kubainisha maana ya virai vizuri, ni vizuri tuangalie au nikukumbushe maana ya kishazi. Tafadhali nenda kwa link pale juu kwenye playlist, chagua sarufi na uchague vishazi, pale utaelezewa zaidi kuhusu vishazi. Kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kiima na kiarifa, au unaweza kusema ni sehemu ya sentensi yenye kiima na kitenzi. Kwa hivyo ikitofautisha, unaona tofauti sasa ya kirai na kishazi. Kwa sababu kirai ni fungu la maneno tu, lakini kishazi ni sehemu ya sentensi katika sentensi nzima, na lazima iwe na kiima na nini na kiarifa. Kwa hivyo ikitofautisha, unaona tofauti sasa ya kirai na kishazi. Kwa sababu kirai ni fungu la maneno tu, lakini kishazi ni sehemu ya sentensi katika sentensi nzima, na lazima iwe na kiima na nini na kiarifa. Tuangalie sifa za virai. Kwanza, virai ni kifungu cha maneno. Kwa hivyo nimesema virai hakiwezi kuwa neno moja wakati wote. Hakuna wakati utasema kirai ni neno moja, kwa hivyo lazima iwe fungu la maneno. Kwa hivyo ina maana kuwa ni maneno mawili na zaidi. Pili, hufanya kazi kama neno moja tu. Kwa hivyo ni fungu la maneno, lakini maneno hayo yanafanya kazi kama neno moja. Tatu, hudokeza maana. Yaani tunaeleza kuwa huwa na maana, lakini maana hiyo si kamili. Yaani hudokeza maana, lakini maana si kamilifu. Nne, virai huundwa kwa maneno ambayo daima huenda pamoja. Kwa hivyo tunasema nini tukisema kuwa huwa huundwa kwa maneno ambayo daima huenda pamoja? Kwa mfano, unajua kuwa nomino huenda pamoja na kivumishi. Kwa hivyo utapata wakati mwingine tumeunda kirai nomino kwa kutumia nomino na kivumishi, au utapata kuwa tumeunda kirai kielezi kwa kutumia vitenzi kadhaa. Vilevile unapata kuwa tumeunda kirai kitenzi kwa kutumia kitenzi na kielezi, kwa sababu kitenzi na kielezi huenda pamoja. Kuna aina tano za virai. Kuna kirai nomino kinaandikwa RN, kuna kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kielezi, kirai kihusishi. Ni vizuri kukumbuka namna ambavyo vinaendelezwa virai hivi kwa zile herufi, kwa sababu wakati mwingi unaweza kuzitumia katika kuchanganua sentensi. Kirai nomino ni fungu la maneno ambalo neno lake kuu ni nomino au kiwakilishi chake.
Kwa hivyo utapata kuwa ni nomino na maneno mengine, au kiwakilishi cha nomino na maneno mengine, au nomino mbili zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Kwa hivyo inaweza kutoka katika namna hizo. Tuangalie mifano ifuatayo ndio uweze kuelewa vizuri. Mwanafunzi Mtundu amechelewa. Unaona, mwanafunzi Mtundu ndio kirai nomino. Mwanafunzi ni nomino na Mtundu ni kivumishi. Unaona, ni maneno ambayo yanaenda pamoja. Tukisema tu mwanafunzi Mtundu ni fungu la maneno ambalo halijakamilika kimaana. Kinafanya kazi kama nomino, ndio maana tunaita kirai nomino. Nakumbuka kiwakilishi chake ni ile RA iko pale juu, ile ra na na. Pili, baba na mama wameketi sebuleni. Unaona, nomino mbili zimeunganishwa kutumia kiunganishi. Na baba na mama ndio kirai nomino. Na kirai nomino hiki angalia kimeundwa kwa kutumia nomino mbili ambazo zimeunganishwa kwa kiunganishi. Sherehe ilikuwa na watu wengi. Unaona, watu wengi ndio kirai nomino. Ni nomino watu na wengi ni kivumishi. Mwenye nyumba nzuri usifiwa na wengi. Hivyo kirai nomino hapa ni mwenye nyumba nzuri. Pili, kuna kirai kivumishi. Kirai kivumishi ni fungu la maneno katika sentensi linalofanya kazi kama kivumishi. Yaani ni fungu la maneno katika sentensi linalokupa habari zaidi kuhusu nomino. Kumbuka kivumishi hutoa habari zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo ni fungu la maneno katika sentensi linalokupa habari zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo utapata ni kirai ambacho neno lake kuu ni kivumishi, kwa sababu nilikuambia kirai ni fungu la maneno. Kwa hivyo neno lake kuu ni nini? Ni kivumishi. Tuangalie mifano ifuatayo. Msichana mrembo kama tausi amewasili harusini. Unaona, mrembo hapa inaelezea zaidi kuhusu msichana, kwa hivyo ni kivumishi. Mrembo kama tausi inafanya kazi kama neno moja, kama kivumishi, ndio maana tunaita kirai kivumishi. Beberu mkubwa sana amenunuliwa. Kwa hivyo mkubwa sana ndio kirai kivumishi. Alafu uzi mwembamba zaidi ni rahisi kushonea. Kwa hivyo mwembamba zaidi ndio kirai kivumishi. Raia wenye vitambulisho watahudumiwa. Kwa hivyo wenye vitambulisho ndio kirai kivumishi. Unaona, virai vyote ambavyo tumeonyesha katika mifano hii vimeanza kwa kivumishi. Kwa hivyo ni vizuri kukumbuka kuwa kirai kivumishi lazima kianze na kivumishi chenyewe. Kwa hivyo kirai kivumishi kinaweza kuundwa kwa kutumia kivumishi na kielezi, kivumishi na nomino, kivumishi na kitenzi, au kivumishi na kivumishi kingine. Kwa mfano, ukiangalia beberu mkubwa sana, ile sentensi ya pili pale, ni mkubwa ni kivumishi kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu beberu. Alafu sana ni kielezi. Kwa hivyo kirai kivumishi hiki kimeundwa kwa kutumia kivumishi na kielezi. Kirai kitenzi. Kumbuka katika kirai kitenzi, kitenzi ndicho uanza wakati wote. Ndicho kinachoanza. Na kirai kitenzi, neno lake kuu ni kitenzi. Kwa hivyo ni fungu la maneno ambalo linafanya kazi kama kitenzi. Tuangalie sentensi ya kwanza. Alifika shuleni baada ya siku mbili. Alifika shuleni ndio kirai kitenzi. Inawakilishwa na ile na ra na ta pale juu. Kumbuka kuwa alifika ni kitenzi. Nimekuambia kirai kitenzi lazima kianze kwa kitenzi. Alifika ni kitenzi, shuleni ni kielezi, kwa sababu shule ikiwa peke yake ni nomino, lakini kipachiko ile na inakuwa kielezi. Musa alikuwa mfanyikazi katika kampuni jirani. Kwa hivyo alikuwa mfanyikazi ndio kirai kitenzi. Wazazi ndio waliomuhimiza kujitahidi shuleni. Waliomuhimiza kujitahidi shuleni. Unaona, kitenzi ndicho kinaanza waliomuhimiza. Mpishi alikuwa angali anapika chakula hicho. Unaona, ni maneno matatu, alikuwa angali anapika. Vyote ni vitenzi, lakini vinafanya kazi kama kitenzi kimoja, ndio maana tunakiita kirai
kitenzi. Kumbuka kuwa kila kitenzi kinaweza kuundwa kwa kitenzi na kielezi, kama katika sentensi ya kwanza. Si alifika nilikuambia ni kitenzi na shuleni ni kielezi. Vilevile inaweza kuundwa kwa kutumia kitenzi na nomino moja, kama alikuwa mfanyikazi. Unaona, alikuwa ni kitenzi, mfanyikazi ni nomino. Vilevile inaweza kuundwa kwa kutumia kitenzi na nomino mbili, au inaweza kuundwa kwa kutumia vitenzi kadhaa zaidi ya vitenzi viwili, kama alikuwa angali anapika. Mradi tu kumbuke kuwa neno kuu ni kitenzi na kitenzi chenyewe ndicho kinachoanza. Nne, kuna kirai kielezi. Utapata baadhi ya vitabu vinakiita kirai kielezi, kirai elezi. Bado ni sawa, inawakilishwa kwa ile ra na e. Hivyo kirai kielezi, neno lake kuu ni kielezi. Nakumbuka kuwa neno ambalo linaanza kirai kielezi ni kielezi, kwa hivyo lazima kielezi kianze. Nakumbuka kuwa nilisema kirai lazima iwe fungu la maneno zaidi ya maneno mawili. Kirai hakiwezi kuwa neno moja, kwa hivyo lazima iwe ni maneno zaidi ya mawili, na inaanza kwa kielezi ambayo anafanya kazi kama kielezi kimoja. Kumbuka kielezi huelezea zaidi kuhusu kitenzi. Kwa hivyo ndio maana tunasema kirai kielezi ni fungu la maneno ambalo huelezea jinsi kitu kilivyofanyika, mahali kilipofanyikia na au wakati. Kwa hivyo tunasema tu ni fungu la maneno ambalo huelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Angalie sentensi ya kwanza. Alimtembelea babu mara kadhaa mwakani. Unaona? Mara kadhaa mwakani inafanya kazi kama kielezi kimoja. Kwa hivyo mara kadhaa mwakani inaelezea zaidi kuhusu kutembelea babu. Kwa hivyo inaelezea zaidi kuhusu kutembelea. Inaelezea zaidi kuhusu kitenzi, ndio maana tunasema ni kielezi, ni kirai kielezi. Tuoni usaidia yatima mara kwa mara. Mara kwa mara inaelezea zaidi kuhusu kule kusaidia, na kusaidia ni kitenzi. Nilipika chai leo asubuhi. Hivyo ndio maana tumesema ni fungu la maneno ambalo inaweza kuelezea jinsi kitu kilipofanyika, mahali kilipofanyika au wakati. Unaona hapa kinaelezea wakati, leo asubuhi. Kwa hivyo alipika chai wakati gani? Inaelezea kuhusu wakati wa kupika nini chai, inaelezea zaidi kuhusu kule kupika. Daktari alitibu majeruhi usiku mchana. Kwa hivyo usiku mchana ndio kirai kielezi. Kwa hivyo kumbuka, kirai kielezi lazima kianze kwa kielezi na mwisho ni kirai kihusishi. Kirai kihusishi, neno lake kuu ni kihusishi. Na utapata baadhi ya virai vihusishi vikianza kwa maneno kama vile kwa, katika, kwenye. Muhimu ni kukumbuka tu kirai kihusishi, neno lake kuu ni kihusishi. Na kirai kihusishi ufafanua kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Baadhi ya vitabu hata ukiita kirai husishi, kumbuka kinawakilishwa kwa ile ya ra na ha. Tuangalie mifano ifuatayo. Alinunua nyumba karibu na ufuo wa bahari. Kwa hivyo karibu na ufuo wa bahari ndio kirai kihusishi. Kumbuka kihusishi huonyesha uhusiano. Wazee wameketi chini ya mti. Hivyo chini ya mti ndio kirai kihusishi. Kijiji cha Tandale kinasifika sana. Cha Tandale ndio kirai kihusishi. Wanafunzi walisoma kwa vipakatilishi. Kwa vipakatilishi ndio kirai kihusishi. Tafadhali niandikie maelezo zaidi kuhusu kirai pale chini, na pia maoni yako kuhusu video ya leo. Namshukuru sana Muhammad kwa kutaka video hii ifanywe. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.